Oh yes. Ndugu zangu, ni wakati wa kumwabudu Mungu. Ni wakati wa kufungua mioyo yetu, kusahau shida, matatizo, magonjwa tulionayo na kuamini ya kwamba Jehova atayashindia. Kwa maana imani ni kuwa na hakika ya mambo uyatarajiayo bayana na yasiyoonekana. Amen. Hivyo vyote vitapita, na hilo lako litapita. Oh yes. Hivyo vyote vitapita, Bwana atafanya njia. Kumtumikia Mungu, wakati wa kunyenyekea, ni wakati wa kila mmoja wetu, yes, kuzama ndani ya nafsi yake na kutafakari wema wa Mungu, mambo mangapi Mungu ameyafanya. Nataka nikutie moyo ndugu yangu, baba na mama yangu, ya kwamba haijalishi unapitia katika vikwazo vya aina gani, yes, haijalishi pia kama ndugu zako wa damu ndio chanzo cha matatizo yako, kaka, dada, wadogo zako na kadhalika, lakini pia haijalishi, yes, kama mumeo au mke wako, husband or wife, ndio chanzo cha matatizo ulio nayo, lakini kuna wengine pia ambao ajira au kibarua walichonacho na pengine ni dai waka tu ndio chanzo cha migogoro, na pengine hata wokovu ulio uchagua kumkiri yeye ndiye chanzo. Lakini ndugu zangu, tunatiwa moyo na watumishi wa Mungu, yes, ambapo leo Biblia inatuambia nijapopita kati ya lindi la mauti sintaogopa mabaya, kwa maana Jehova yu pamoja nami. Gongo lako, yes, na fimbo yako vyanifariji siku zote za maisha yangu. Oh yes. Hivyo vyote vitapita, na hilo lako litapita. Hivyo vyote vitapita, Bwana atafanya njia. Tunatiwa moyo
na maneno ya kwenye Biblia, ambapo Biblia yangu inaniambia ya kwamba Mungu wetu ni yule yule wa jana, yesterday, leo, today, na hata milele, and forever. Woo! Swali la kujiuliza hapa ni kwa nini iseme yule yule wa jana, leo na hata milele? Na kwa nini isiseme ni yule yule wa milele, leo na hata jana? Au jana, milele, hata leo? Kwa nini? Lakini inasema jana, leo na hata milele, kwa sababu kama una imani na unaamini ya kwamba Mungu alifanya kitu katika maisha yako jana au juzi, ni wazi kuwa una imani ya kwamba Mungu anaweza kufanya jambo pia leo. Na kama unayo imani ya kwamba leo anaweza kufanya jambo katika maisha yako, basi aliyefanya jana ndiye anayefanya leo. Na kama kafanya jana na leo, ni dhahiri kwamba hakuna question mark juu ya kesho na kesho kutwa. Kwa maana Jehova hachelewi wala hawai, anajibu kwa wakati. Na kwamba hawa wote uwaonao sio kwamba ni wazima, wengine ni wagonjwa, lakini wana imani kesho watakuwa ni wazima. Wanajua ya kwamba leo hawana watoto, lakini majira kama haya mwakani Jehova atawapa watoto. Hivyo vyote vitapita, na hilo lako litapita. Hivyo vyote vitapita, Bwana atafanya njia. Yeyote aliyokwenda kusikiliza huduma hii asibaki kama alivyo. Ni wakati wa yeye kushuhudia kibali, kupokea uponyaji, kuona mabadiliko, kwa sababu wewe Jehova ni Alfa na Omega. Wewe ni mwanzo na mwisho. In the name of Jesus, natamka baraka kwa yeyote aliyesikiliza huduma hii, na Mungu ninayemwamini akubariki. Amen.